Lete sambusa moja. Unataka sambusa? Sambusa mi ninayo, sina haja ya sambusa. Ipi tena? Ah, kitu. Baba unakuleaga kweli? Kinaenda wapi? Kwa hiyo hapo amefunua kwa hivi kwanza. Hajavaa shati na kaza macho mimi. Mwani. Mimi nikiangalia ile koti limeficha vitu vingi. Litoe. Umeongea maneno mbele ya Basata. Nimemwambia ukweli. Nimemwambia ukweli. Leo nimepata kisimu cha kuazima. Kisimu chako cha kuazima namba unaijua? Eh, boss. Aya nitajie hapo na mazungumzo na wewe. Halo? Na mama. Eh, baba ujue kuimba, naomba uende nyumbani. Ah, tunaomba namba. Naomba namba. Mabibi na mabwana, tuangalie vizuri. Hauna salio la kutosha kupiga. Mbona kunsawijika? Usilie omi, usilie. Nunua vocha, usilie. Nije nikukumbatie. Unataka nikukumbatie? Sio mzuri jamani. Kumekucha. Tati. Mpaka salama. Rudi pale. Usio utachanganya madawa, mimi nitakufukuza. Utakamitaka huyo. Wewe. Eh. Hapo umefanya nini? Mbu. Mechi. Hebu tone. Naumwa. Dori unaumwa nini? Ngozi. Ngozi. Yaani nawashwa jamani. Mimi nilijua. Omi uko wapi? Sapuega moyo. Mimi nimekuchanganya. Nataka namba. Anaomba communication. Namba yangu mimi au ya master? Yako. Yako. Yang. Hai Johnny ko. Toa GSM. Sema tumepata namba ina normal na nini fresh. Au midimpozeta kufunika kofia angalia macho fresh. Hujui kuimba. Jamani why? Shetani. Mimi naogopa kuona kuimba ujui. Sawa. Na suruali ulovaa sio ya kwako. Ya nani? Ya dada yake. Salama ushauri mbaya. Haina shida. Na mtu yote atakwambia wewe unajua kuimba ujue huyo ni adui yako nambari moja. Kwa sababu anakuambia uongo, hakupendi, hakusapoti, hakuthamini, hakujui. Tafuta kazi kufanya. Hana nia nzuri na wewe. Usili. Usilie wena. Inapoimba masikioni mwangu. Naomba nisikilize. Uwe dada, kuimba hujui. Ha? Yaani mnaniongelesha mimi hivyo? Hata hajaongea chochote. Alikuwa wa kwanza ndugu yangu, Masema mimi Masai naruhusu kushangawa kwa wageni na wenyeji. Mimi Masai bwana. Nasema mimi Masai nadumisha mila ila wengine lishashindwa. Basi majipao najua. Twende badilisha. Nitakio niwepo tangu mwanzo lakini ilikuwa kidogo likizo Los Angeles. Niliomba ruksa. Mbaya tujawahi kufika Los Angeles inakuaje? Nimependa jinsi ambavyo ulikuwa na maono yako kama nyigu aliyopotea nyumbani kwao. Anatafuta wapi atue. Wrong choice of song. Yaani alivyoongea yeye ndio nilikuwa nafikiria mimi. Siku hizi unakubaliana na mimi? Kweli nimemachua eh? Kuna watu wawili walikuwa wanacheza sianzi nao. Naanza na huyu aliyetulia. Amechukua hela za mshiriki hapo. Kwanza rudisha hela jali yangu. Ukimaliza tupe comment. Sasa lete dada yako nikushikie. Nimepambania hiyo hela. You sing so well. Maybe you even smell good. Yes. Kaja kumnusa. Mwenye mingu wa jinyange bana. Oh,
tushushie. Nimesha choka kupandiwa. Mimi nimewaheshimu, siwapandii. Wakiwa na jaji siongei. Basi ongeeni nyinyi. Basi master. Leo leo watu ambao tuliweza niko tupanga tutulivu. You don't know French, that's the problem. Sisi tunaelewa Kifaransa, do you understand? Ulikuwa unaimba lugha gani hapo? France. Friends out. Is it ah ndomana? Kumbe ni friends. Ni French. French. Ni French yoyo bwana. Yay! It's a presidential wine from Dodoma. Salama, you have it. Thank you very much. Master, kwani nani kukera leo? Leave the English language alone. Kiingereza chenyewe wewe mwenyewe ujui. Ila mpendaga usawa, una mpendaga bwana.